haya makoja yake ama hizi kofia zake nyingi ni zipi? Karibu sana Bi Naibu Gavana. Jitambulishe tu kwanza. Mbona una kofia nyingi hivi? Asante sana. Unajua kuishi kwingi pia ni kuona mengi na pia unaona unafanya vitu vingi katika jamii. Naam. So mimi kwa majina naitwa Pastor Jennifer Mbatiany. Mimi ni mchungaji wa kanisa. Hapo ndipo mahali nilikuwa kabla sijaja kuwa naibu wa gavana. Pia mimi ni mama, mimi ni mke wa mtu na ni mama ya watoto sita, na pia mimi ni grandmother, niko na wachukuu wawili. Mimi ni kiongozi. Hayo machache ndio naweza kuyataja kwa sasa. Nimekuwa kiongozi kwa viwango mbalimbali hadi wakati sasa. Wakati huu mimi ni naibu wa gavana wa jimbo la Bungoma. Naam. Bi Naibu Gavana, tuangazie kikapu cha mazuri ama kikapu cha matunda kilichokuja na Rais William Ruto hapa Bungoma. Nyinyi mumekipokelea vipi? Yapi ambayo mnayachukua pale mnadhani ni matunda bora kabisa kwa ajili ya wakazi wa Bungoma? Wow, kwa niaba ya watu wa Bungoma, kwanza nataka nishukuru rais wetu sana, Mheshimiwa Samoei William Ruto, kwa kuwa na waso kwamba sherehe ya mwaka huu wa Madaraka Day iweze kuletwa Bungoma. Kitu cha kwanza imekuwa ni kama exposure kwa watu wetu. Maana zaidi ya miezi miwili iliyopita tumekuwa na wageni wengi zaidi katika kaunti yetu, na imekuwa ni nafasi nzuri watu wetu kuchangamana na watu, na pia kumekuwa na biashara ile unasema circulation ya pesa imekuweko katika kaunti yetu. Tumekuwa tunajengewa stadium ya Masinde Muliro, hiyo imepatia vijana wa mama ajira, kwa hivyo imetusaidia. Kwa kikapu ambacho raisi amekileta, hii Madaraka Day kimeleta, ni kwamba hivi sasa tunavyoongea sisi tuko na tulikuwa na ka airstrip kadogo, but sasa tunajifunia maana raisi ameahidi kwamba inaenda kutengenezwa iwe full airport. Anaenda kutujengea. Governor wetu wa jimbo la Bungoma, Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka, yeye ameambiwa atafute pesa anunue shamba, kisha serikali ya ngazi ya juu watakuja kutujengea runway na kutengeneza iwe full airport. So hicho ni kitu ambacho tunaona ni kizuri. Hiyo airport ikiletwa mahali pale itaandika vijana wetu wengi, watapata kazi, watu watapata biashara. Sisi kama kaunti ya Bungoma, sisi hujulikana kama kaunti ambayo tunafanya ukulima, kwa hivyo watu watakuwa wanapeleka mazao zao hata nje Nairobi, wanaweza fanya biashara mbalimbali. Sisi pia tumekuwa na barabara zetu zimeundwa haswa sana, zile barabara za kuingia stadium, barabara za kuingia State Lodge zimeundwa, zimewekwa lami. Ukitembea Bungoma usiku unafikiria ni mchana. So hicho ni kitu ambacho wananchi wetu wa Bungoma wamefurahia kabisa. Tena kuwa na State House, kwamba president anaweza kuja aishi Bungoma, akae na watu wake, wapate nafasi ya kuzungumza pamoja, hiyo imekuwa ni kitu kizuri. Vile alikuja ametembea katika constituencies mbalimbali. Katika jimbo letu tuko na constituencies 9, lakini aliweza kutembelea karibu 4 hivi, na kila mahali alienda aliacha matunda, kama kule Webuye West kwa Mheshimiwa Dan Wanyama. Alienda aka launch TTI, na tukaletewa computers 100, na waka launch program ya kuwafundisha vijana wetu mambo ya teknolojia, vile wanaweza kutumia teknolojia ya kisasa kutafuta kazi, kufanya kazi ili waweze kupata pesa na kuweka mifukoni mwao. Maana hiyo ndio ilikuwa agenda kuu ya rais wetu. Tuzungumzie swala la kilimo ambacho umekitaja kwamba ndio mti wa uti.